anakwenda kwa jina la Cristiano Ronaldo. Mechi zote za klabu bingwa msimu huu msikilizaji anatikisa wavu. Young Boys wanamtambua katika kundi hili. Real wanamjua katika kundi hili. Atalanta wanamfahamu, mkondo wa kwanza alifunga goli. Atalanta wanamfahamu akiwa Juventus magoli ameyafunga papa hapa. Leo hii msikilizaji kwenye dakika 4 za ziada, kama ilivyokuwa mkondo wa kwanza, Cristiano Ronaldo anawafanya malaika wanatabasamu wakishangilia Man United. Kama alivyobashiri mwenzangu Steven Mkangai, alihitajia first half draw aondoke na 70,000. Hivi tunavyozungumza msikilizaji, Cristiano Ronaldo anaifanya United wahed, Atalanta wahed. Mambo ni sawa kama sahani na kawa. Namwangalia mkufunzi wa Atalanta, mzee wa kazi, anakwenda la jina Gasperano, ananikumbusha Amope. Amope amekwenda mazishi, rafiki yake amempoteza baba mzazi, na huyu babake alikuwa ni mtu tajiri sana. Watoto wanaanza kupigania mali msikilizaji. Amope anaporudi kwake hataki apigane na ndugu zake, anamuona babake pia ni mzee, anamwambia baba, huko tulikotoka wamepigania mali. Ni vizuri uandike urithi, mambo yatakuwaje ukiondoka duniani. Babake Amope anamwambia, usijali mwanangu, nina miaka 150 lakini bado nipo.